Naogopa? Niko na haraka. Mko na haraka, hata mimi niko na haraka. Naongea na nyinyi na haraka yani. Au kwa haraka. Mimi naitwa Charlie. Nimekuwa nikitafuta demu mwenye naweza tulia na yeye kivalentine. Simsikie kwanza. Cheki. Cheki. Hapana, susikie. Cheki. Ona. Aya, acha kurekod basi. Acha kurekod. Ameacha. What's up guys, welcome back to a brand new video. If you're new to this channel, as always, my name is Jay and I make lead videos just like this one. And today I'm doing a different kind of video because I'll be daring my friend Dogo Charlie to go and pick up girls for Valentine. Yeah, if you're watching this after Valentine, it's still okay. That's why you're seeing me holding a rose here. So I'll be daring Dogo Charlie to go on the streets and pick up girls for Valentine. He always claims that he's the OG when it comes to these ladies. So Dogo Charlie, I'm coming for you and let's get to the street and let's go and pick up some girls. Ondo tunaelekea UN. Tuende kuchekicheki zima vitu venye inakuwa. Najua ni Valentine. Watoto lazima tujishindie. But ni ngumu manzi. Mimi ndakucheka ukiacho ba. Wasipokupatia namba. Ni ngumu bro, ni ngumu. Alafu mimi njoni mara ya kwanza sijaifanya hivi vitu. Bila ukiachwa. Najiaminia sana. Kila kitu itakuwa poa. Unajua watoto wanapenda maua na pesa. Na mimi niko na zote. Pesa na maua. I got all of them. Wewe baba sikia tenbo. Indo nilipata. Indo nilipata venye nilishuka. Hapo railways. Unachoma bro wewe. Actually ni Odion. Hello. Mambo? Poa sana. Excuse kidogo. Wewe. Eh. Kidogo tu. Mbona unakaa kuogopa? Uko poa? Mimi naitwa Charlie. Mm. Dorcas. Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia namba yako. Naitwa nani? Liz. So Liz, mimi nimekuja huku, uboy akaanza kunisumbua kidogo. Acha utani. Bado nimekuja huku na intention moja. Najua Valentine inakaribia. Siko natafuta demu mwenye at least naweza. Neza tembea na yeye kidogo hiyo siku. To have fun. Nikaona ni kama uko na interest kupita pita huko. Unaonaje? Hata niko na maua hapa niko na surprise naye. Chakucheka. Say something. Unajua Valentine's ina come. So maybe naweza kutafuta to chill to hang out your day. Hiyo day nitakuwa busy. Busy. Maybe unaweza set ka time kidogo tu si sana. Mm. So number 2 number. Sawa, thank you. Hai. Nimeangukia jackpot. Nimepewa namba. After kukataliwa, but ni sawa tu. Tani excuse kidogo ni unge na nyi kidogo tu. Mina ito achali na wewe. Nambia tu jina, usiogope. Rose. Na wewe? Grace. Rose neza ongea na wewe kidogo. Grace, kitu excuse. Kidogo tu. Kidogo tu. Nataka ni unge na wewe, ni private. Like no flower. Eh, ndio maana nataka nionge na wewe. Acha tu. Eh? Siko hivyo Rose. Eh? Mmeniacha hivyo. Ah, Rose. Disappointed. Sawa. Si prank. Come kidogo. Hata mimi niko na haraka kidogo tu. Come. Kama fun. Bora na kama fun. Eh, mimi ni Dogo Charlie. Uko aje? Uko fiti? Poa. Nimekaa hapa hivi. Unasoma huku? Ah, so unaitwa nani? Sly. Valentine umepangaje? Acha kujificha. Aezi ona. Check you. Utakuwa wapi? Mimi nitakufuata hata kwenye utaenda. Mbona? Siko hivyo. Mnatoka? Uko shule hapa? Unadu? Haya tuende city mwa. Sungoje kwanza niongee na mrembo bro. Mimi niko serious hapa hivi. Niko serious unasema? Unasemaje? Unatoka ukienda? Ama ushabukiwa? Tunaenda out. Unaenda out na nani?
Sasa si nimekutoa kwa hiyo out, mimi nakupeleka out yangu mwenyewe. Asante. Sure. Mm. Nipatie namba basi. Like maybe utakuwa umechange mind hiyo siku. No. Uta change mind. Okay, mimi naomba namba basi. Wewe mwenye aje yona dogo chali. I'm sure unaweza change mind. Siko hivyo. Hmm? Sure. Sawa basi. Asante. Acha niendelee kutafuta. Haya poa. Yona naenda. Aisienda. So, okay, sawa. Nimekatua hapo nikakucheki ukitokea pale juu nikasema nikusalimie. Mhm. Alafu nione maybe ka naweza chukua namba pia alafu tutaongea mob. Mhm. Si unajua Valentine na kama. Kauko na? Ni kama niko na chali. Kauko na chali. Tunaweza cheza kama sisi pia tu. Simba. Si unasikia kwani atajuaje? Mhm. Easy to of course. Wengi kwa wewe ungetaka kuchezwa. Basi sasa unajua shida si yangu. Mimi nimekufolia na naelewa. Like nakukrashia na uko na yeye. So wewe ndio utaamua. Kama nini sasa kuna kitu cha kuamua? Like okay, nipatie namba, maybe tunaweza ongea alafu ta change mind baadaye. Naomba please. Usichekee simu yangu. Sawa. 26395. Ngoja kidogo. Kram, naenda. 26395. Tafadhali, ngoja kidogo. 07? 26 26 730. 730. Sawa, asante. We nakwambia. Nishaeka mtu mwingine boxi. So it is what it is. Unapeani maua ndugu yangu. Ah, this is wapea maua yangu aende na. Woni yule mwenye tulipea maua alikuwa analeta noma. namba yake hivi ndio tuna delete maze. Hatutaki makesi sisi. Unanifananisha na mtu? Hapana. Sikufananishi. Ai. Sio utani. Umeniona wapi wewe? NTV. NTV. Nikifanya nini? Like umeniona NTV nikidu? Lakini hujakosea, mimi naitwa Dogo Chali. Si ndio hiyo? Eh! Mwenye ameimba. Ameimba gani? Dogo Chali. Dogo Chali. Eh! Ai sawa. Ule mwenye hapana. Niambie. Ule mwenye ameimba. Mm. Mwenye ameharibu ngoma ya Femi One. Sijaribu ngoma ya mtu. Ah, sikudanganyi. Uko poa lakini? Ngoma zako zinaweza, parodi zinaweza. Nashukuru. Nimefurahia mwanzo. Ah, nashukuru sana kwa support pia. Hey. Tukituma tu kwa poa. Ah, hiyo ni kitu. Sisi mwanzo. Haya, tunde city. Nimefurahia mwanzo zako zikipanda hivi, zikipanda. Nasikia kimbo hivyo. Tunajaribu kutafuta manyama za Valentine. Bati wanatambia, oh, risikia wapi. Thank you.